Hivi mimi nilombeba huyu mgonjwa wa corona naweza kupata maambukizi kwa kumbeba? Kubwa ambalo limetokea limeondosha haiba pembe zote za dunia. Nchi yetu masikini bado haijaendelea, haitaweza kuhimili gonjwa hili likienea. Vyema tufuateni ushauri wa wanaafia na tupunguzeni kusanyiko tunojifanyia. Vyema tufuateni ushauri wa wanaafia na tupunguzeni mikusanyiko tunojifanyia. Na tujue wazi dawa haijapatikana, kinga bora vazi, osha mikono yako vyema. Twaleta kwenu ujumbe vyema mkitusikia, mengi yameenda maviumbe na shida yatupatia. Na maradhi yalongia yanatikisa dunia, ambayo huambukiza hata kwa njia ya hewa. Nchi yetu Tanzania imejitolea, viongozi wetu pia wanasimamia. Kana mikono tukikutana, safari zisizo na maana, nyumbani kutulizana, kuwatunza wetu wana nje kutojitokea. Mazingira si salama kama tutafikiria. Vyema tufuateni ushauri wa wanaafia na tupunguzeni kusanyiko tunojifanyia. Vyema tufuateni ushauri wa wanaafia na tupunguzeni mikusanyiko tunojifanyia. Na tujue wazi dawa haijapatikana, kinga bora vazi, osha mikono yako vyema. Twaleta kwenu ujumbe vyema mkitusikia, mengi yameenda maviumbe na shida yatupatia. Na maradhi yalongia yanatikisa dunia, ambayo huambukiza hata kwa njia ya hewa. Nchi yetu Tanzania imejitolea, viongozi wetu pia wanasimamia. Bado vyaendelea, sababu ni gonjwa hili ambalo twapuuzia. Maneno ya soya kweli sisi halituathiri, na huifanya kejeli corona si kwa gozi hili. Vyema tufuateni ushauri wa wanaafia na tupunguzeni kusanyiko tunojifanyia. Vyema tufuateni ushauri wa wanaafia na tupunguzeni mikusanyiko tunojifanyia. Na tujue wazi dawa haijapatikana, kinga bora vazi, osha mikono yako vyema. Twaleta kwenu ujumbe vyema mkitusikia.
si maradhi anataka watu wae wakaidi. Si maradhi ambayo anataka watu waone nao waseme kweli kuna tatizo. Anataka maradhi haya anataka wananchi wote wa bara, wa Zanzibar, wa Unguja, wa Pemba, sote lazima tuzingatie maelekezo ya serikali.